Wameniambia iko shida na najua unaweza tusaidika. Tunataka serikali la kwanza shida ya maji hapa kawaida itatuliwe. Maji likatwa na Kenya Power na najua viongozi wenu wamekosa kupeleka hiyo maneno. Kweli ama uongo? Barabara imefika hapa tu. Huku ndani barabara hazipitiki. Kweli ama uongo? Hospitali, hakuna dispensary. Kwa hiyo maongo. Sasa, kabla uende kule Nazareth, huko utakuwa umekufa. Sindio? Basi najua, serikali ya hasa ikiingia, hiyo maneno yote itaangaliwa. La pili, mimi niko na swali watu wetu. Mimi kuandika barua kwa kiongozi ambaye napenda Uhuru Kenyatta. Nilikosea? Nilikosea? Wangapi wanasema niliongea ukweli? Kuwa mtu ambaye ni mfuasi namba moja ya Uhuru Kenyatta. Hata wakati wa campaign nimekuwa nikiambia watu wa Murang'a, ni Kenyatta na Kang'ata. Tuko pamoja? Na tu nilikuwa mmoja wenye walipigia kura Uhuru Kenyatta hata akianguka. 2019 nikamsupport, 2017 nikamsupport. Mimi najua makosa hata si Uhuru. Shida ni huyu mtu akitendawili alipoingia kwa serikali. Muulize swali. Mimi nilikuwa naongoza ile vita ilikuwa kwa Senate ya one man, one shilling, one vote ya kusaidia watu wa hapa Mount Kenya. Na katika hiyo vita, watu ambaye wametoka pande ya NASA walipiga no. Kuna yeye alifutwa kazi? Kuna yeye alifutwa kazi? Sisi hii mambo ya kuvuta kazi watu wa Mount Kenya imeanza wakati yule mtu wa kitendawili ameingiza mguu katika serikali. Sasa nimuulize swali, akiingiza miguu yote mbili kama president, si tumeisha? Si tumeisha? Wangapi wanasema tumeisha? Mheshimiwa Ruto, wakati serikali ya 2017 na 2019 kulikuwa na viongozi wengi walikuwa katika Jubilee, walikuwa wanakashifu serikali. Hakuna hata moja alifutwa. Hata wengine walitoa ka nomination kama huyu mheshimiwa Keten. Lakini kuanzia huyu mtu akitendawili aingia kwa serikali, tumeanza kufutwa. Mimi nikarushwa nje. Mimi na hakuna kitu nilifanya makosa, ni kuongea ukweli. Wakapoisema niliongea ukweli. Basi mjua huyo mtu akiingia kwa serikali, sisi tutakuwa tumeisha. Mie mwerodo adoito. Mie yadane kila maro wa mashiole. Na ugire adu wakao wa maro. Yadane tiriye. Na ugire adu wa anake ala mata edawe la maro. Yadane tiriye. Na ugire adu wa maro wa mashio. Idue adu wa reto lima wa mashani. Wago na wae toka. Dole raja konu tidiyo wea. Yadane tiriye. Isoka kiuwa. Farashiko. Shiko watako. Kiuwa faraiti shiko kwa huito. Shiko watako. Ya que no puedo hacer. Ya que no puedo hacer. Si la cámara no se la cámara como yo.
Wasifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu asifiwe.